mba ilikuwa inaenda hivi, we are one them for we are one them to know. Hallelujah. Oh, unaisha ushajua kweli. So sasa but right now what I'm doing is zile ambazo nime ngoma zenye nimefanya saizi, nimefanya album na Dr. Eddie na sijafanya inaitwaje? Sijafanya kumhusisha mtu yote. I am doing it alone, but I'm a versatile artist. Versatile artist meaning You're a whole round artist. Meaning walking band, unanishika. So utapata kuna hizo drills, kuna mapiano, utapata kuna kuna ninio, kuna Dr. Eddie yako wapi? Dr. Eddie. Maybe ngine kuulize. Daktari, hizo muziki tumefanya zinaitwaje style? Ni wewe uliniambia umenisukumia upande ule. Zaiti. Mapiano, is drills, alafu hiyo nyingine inaitwa nini? Zile zingine zile. Mtazisikia ni nyimbo kali sana zile. Ngine kuulize between tuko na president of the self-proclaimed president of gospel, yeah. Rington Apoko. Rington. Na pia tuko na guardian angel. Okay. Where maybe between the two, who would you prefer? Nani anafanya vizuri ama nani anaweza kuwa sawa? Kulingana na mimi sasa, eh? Kulingana na mimi, you see, mimi ni mtu ambaye representation yangu ni ati kwamba kama bendera ya Yesu unaipeperusha juu. For me, styles don't matter. Ni nani mkali, ni nani si mkali. Kenya it really matters for that context, eh? Ni nani ni kukua shujaa wa Yesu. Shujaa wa Yesu. Now right now what we need in the industry ni mashujaa wa Yesu. When I was actively first doing, because I stepped out kidogo kufanya kitu naitwa transformation ama motivational talks, eh, na kuandika vitabu, lakini sasa nikaona, you know, vijana wamelalisha, yani gospel wamelalisha. Mimi ndo nilianzisha gospel industry. Ukisikia wakisema the father of Rington mwenyewe anajua hata yeye. Mimi Apoko mwenyewe. Apoko mwenyewe anajua mimi na Rafton tulimtoa wapi? Tulimtoa Mombasa. Hakuwa ametoa ngoma, tulimtoa huko tukamleta Nairobi. Meaning Rafton mwenyewe, lakini tulikuwa mimi na Rafton. So the judgment call was between me and Rafton. Unanishika, eh? Sababu Rafton aniuliza maswali kadhaa. But the thing is this. Mimi mwenyewe ndo nileta kina Rafton, kina Daddy Owen, mimi ndo nilianzisha gospel industry in Kenya. Na hakuna mtu anaweza hata nanio Apoko mwenyewe haezi kataa hiyo. Hivyo Apoko anakutambua vizuri sana. Ananitambua vizuri sana. Anajua Hariji. Yani hakuna mtu ambaye yako kwa gospel industry, msanii yote mkubwa ambaye hajui hata nanio. Hata anaitwaje Dr. Eddie mwenyewe wanajua mwenye alianzisha gospel industry ya vijana Hariji mwenyewe. Unishika, eh? So sasa, but guardian angel na nanio, as long as they are wanashika bendera ya Kristo, kwangu mimi I clap for both of them. As long as they are holding na wanasema yenyewe Kenya tunafanya tunapigana vita ya Kristo, I root for both of them. Yeah, yeah. Fresh, ngombe jambo lako la mwisho tukimalizia nini to the gospel artist and also for the upcoming gospel artists when you maybe wanafanya vizuri tena pale chini but pengine maybe they have not been known. Unawaambia nini? Maybe advice yako ni gani? Naweza ambia msanii wa gospel, eh? Sure. Piga show yako yenyewe in scale, kuwa mkali, unanishika, eh? Kuwa mkali mwenye in terms of skills. But wakati nilikuwa naanzisha na wale ambao nilihusisha baadaye kina Rafton, kina Daddy Owen, ambassador then came in Kane, you know, SK Blue, there were quite many guys, eh? Tulikuwa tunasema hivi ni magotology sio theology. Unaelewa, theology ni the skill of understanding quite many things about, you know, theological matters. But power inatoka kwa magotology. So naweza waambia, yes, tujikakamue kihivi sasa, kimtandao, kiwapi, kiTV, ki, you know, kikuskuma, kishows, skuma, work like a donkey. I tell people, work like a donkey and one day you shall be paid like a king. Usipofanya kazi kama punda, wewe ni punda. So fanya kazi kama punda, siku moja utalipo kama mfalme. So tufanya hivyo, human responsibility. But on the other side, to remember, this thing we are working for God in the world of men. So lazima
to represent bendera ya Kristo, tukionekana mtu anasema huyu ni msanii wa gospel, because that's what has lacked for a while now. Msee anaona msanii, anaona mtapeli, anaona msee, yani unashuku huu msee, unamshuku yani. But we need to sufficie our act so that mtu akituangalia hivi anasema yenyewe Christ is represented. Anaona huyu msee anasema harijini mu authentic. Anasema, you know, msanii yoyote wa gospel akimwangalia hivi anasema huyu ni mu authentic. And then another thing, niliona siku moja kwa Daddy Owen, niko na msanii Daddy Owen ameandika mahali, I think it was Facebook. Daddy Owen akaandika ati kwamba amejaribu kuambia msanii wa msanii mdogo, sijui kama alisema gospel ama secular, but msanii mdogo akasema amejaribu ku advise huyu msee. Huyu msee akamdis, akasema mimi niko na more followers than you. Unanishika? Nameless na yeye akajibu, na Daddy Owen akasema hapo hivyo, I think alisema wacha mimi niende niendelee kujenga mahospitali, niendelee kufanya hizo mavitu za ninio, but philanthropist and all. But then ule msanii ninio enenio Nameless akaingililia kwa hiyo ninio, hiyo conversation ya train ya Daddy Owen, akasema ni ukweli hawasikizangi siku hizi, lakini wasiposikiza wakati wanaenda alafu mambo inakwama, what they do is then they come back wakati kimeumana. Okay. So akasema Nameless akasema ataenda tu wakati cloud chasing itakuwa